watoto wameongezwa na finance bill 2023. Kuna wale 176 walisema yes, na ndio sababu kila kitu kilipanda kutoka bottom kwenda juu sababu ya ushuru. Maswala haya tuliyazungumzia kwenye maandamano hakama, na tukayazungumzia kule kwenye Bomas. Kwa walitaka kuzungumzia ushuru tena na wa fedha mbele wa bunge wetu. Wale 88 waliopinga mwaka jana, tuwataka tena wapinge huu mswada wa mwaka huu sababu ndio mbaya zaidi. Na unaongeza ushuru kama kwa mafuta mwaka jana waliongeza 16% kutoka 8% VAT kwa mafuta. Na sasa tena tunasikia bado wanaongeza ushuru mwingine wa fuel levy kutoka 18% hadi 25%. Ushuru huu utaongeza gharama ya maisha, mawasiliano, kila kitu, mafuta yakienda juu, nauli, maisha ya kila mtu yatakuwa magumu zaidi. Na ndio sababu tuomba wabunge wetu haswa waazimio waliosimama na Wakenya, wenzetu walio kule Kenya Kwanza, pia wale 176 wajue ya kwamba Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya, lakini sera mbaya, maisha mbaya. Sera mbaya kama hii ya fedha itaumiza watu katika maeneo bunge yenu, haijalishi kama ni wanaazimio ama wana Kenya Kwanza. Na tuomba kwa muda huu uliosalia mswada ukija wiki ijayo, wabunge wetu wasisafiri, wabunge wetu wasikose kuwa bungeni, na wananchi muendelee kuweka hiyo pressure. Ile tulikuwa tunasema mulika mwizi, sasa mulika mbunge yako kabisa. Tujue wale watawasaliti 2027 chuma chao kimotoni. Kama muna maswala tuweze tukachukua machache. Yes.